Now you say this one. This one is my target number one. Ndio huyo hapa. Adansi muone. Adansi kuone. Jana kuona, jana kuona. You say this person chonga chonga. Yo, my guy Kenan, niko hapa kidurai. I'm trying to cut this madingos bana. Hii kitu ni ngumu. Biblia inasema Yesu atakuacha ulale mteja. Na tena nazidi na kuambia ndugu yangu, dada yangu, usitishwe. Anasema ndugu yangu usitishwe. Sikiza Waibrania 6:15 inasema nini? Usilie, usitishwe. Unataka kuokoka? Sikiza Waibrania 6:15 inasema nini? Yesu hatakuacha mteja. Sikiza.